kunisikiliza iliyo kweli. Wajane kusajia, wane kutende, wanaofundisha yapende zayo sikio nao. Lakini uwe macho ukumilie. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Jitetea mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Waliniacha, namuomba Mungu asiwahesabie kosa hilo. Na tena namuomba awasamehe. Lakini Bwana Mungu alisimama pamoja nami, akanitia nguvu na nikaweza kutangaza ujumbe usikike kwa watu wa mataifa yote, kusudi wokolewe. Nimewekewa taji ya uzima, ambayo Bwana atanivika. Na wala siyo mimi peke yangu, bali na wote aliowapenda. Nimewekewa taji ya uzima, ambayo Bwana atanivika. Na wala siyo mimi peke yangu, bali na wote aliowapenda. Nimewekewa taji ya uzima, ambayo Bwana atanivika. Na wala siyo mimi peke yangu, bali na wote aliowapenda. Nimewekewa taji ya uzima, ambayo Bwana atanivika. Na wala siyo mimi peke yangu, bali na wote aliowapenda. Haya, haka tupa sauti. Haya, tuimbe, tuimbe.
tukuze na vipaji. Tuimbe tumsifu kwa Mungu aliyeruhusu yafanyike haya. Kisha alama zifuatazo zipo kwenye CD kabla hujainunua. Tafuta nembo ya Umoja Audio Visual East African Limited katika CD unayotaka kununua. Angalia seal ya Umoja Audio Visual East African Limited katika CD unayotaka kununua. Usinunue CD ambayo seal yake imekatwa ama iliyochapishwa. Angalia jina la Umoja Audio Visual East African Limited na jina la album ndani ya CD baada ya kununua. CD hii inayosambazwa na Umoja Audio Visual East African Limited imehifadhiwa kwenye bahasha. Usinunue CD iliyohifadhiwa kwenye makasha ya kawaida. Nunua CD original, jenga uchumi wa nchi yako na wasanii. Usinunue CD feki, unaumiza wasanii. Kama alama zilizotajwa hazipo kwenye CD uliyoinunua, hiyo sio CD original, ni feki.